tatizo linatoka wapi tujue sababu inayotutofautisha tuone ni wapi pa kufanya marekebisho mezani pazuri. Chochote kilicho katikati ya moyo wako kiweke mezani. Chochote kinachofanya ukose amani ukiweke mezani. Chochote kilicho katikati ya moyo wako kishushe mezani. Chochote kinachofanya ukose amani ukiweke mezani. Kwa umoja ndugu. Turudie tena Kutoka sura ya tatu kuisoma ule mstari wa 11 na wa 12. Neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Mungu, utakapokuwa umekwisha watoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kanisa lako, watoto wako, wasafiri wako, umewapa neema kati ya wengi ambao hawakupata nafasi, ili kwamba wapate kuleta habari njema kwenye mioyo ya watakatifu. Tunakushukuru Mungu kutuunganisha leo kama chombo chako, chombo ulichokiweka kwa ajili ya kazi maalum. Tunakushukuru sana. Tumepokea huduma ya nyimbo za rohoni, wabudu na vitu vingine vimefanyika. Na sasa Bwana, utulishe neno lako. Roho Mtakatifu uliye nguvu ya ndani, utuhudumie. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu na wote tuseme amina. Amen. Tuketi kanisa la Bwana. Ninayo heshima kubwa siku ya leo na mwenyekiti wetu wa CCT katika jiji letu la Mwanza na msaidizi wake na kamati yote wachungaji. Nashukuru baba yangu msaidizi wa askofu wetu wa EAC. Lakini pia kuna maidara mengine au watu wengine ambao wanaungana na sisi kama ikiwemo AEE na watu wengineo. Kilitoa elimu kamilifu paka usalama wa jamii ukawepo. Bwana asifiwe sana. Wao tunapozungumzia CCT usione tu kama kajambo kadogo kadogo, uone ni chombo cha pekee cha Mungu mwenyewe. Na tunaomba, pigeni makofi kwa kweli. Na tunaomba sana watumishi wa Mungu ambao mko dalili ni hizi utakapofika hapa. Ndio maana nimesema dalili za Mkristo au umuhimu wa Mkristo hai katika jamii. Kazi za Mkristo hai zionekane. Kwa sababu gani? Namba moja ambayo tunataka kuiangalia kupitia ule ujumbe mkuu wa malaika kwa wachungaji kondeni, Luka sura ile ya pili, neno la Bwana linasema nini? Luka sura ya pili ule mstari wa 9 na kuendelea kidogo hadi ule mstari wa 11. Luka sura ya 9 tutapata neno moja ambalo tutaliangalia. Luka sura ya pili ule mstari wa 9 hadi wa 11, neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Narudia tena, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu
itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na wote tuseme amina. Moja ya kazi ya Mkristo hai, wala sisi tunapokutana lazima tuwe na ujumbe wa kutiana moyo na kuhamasishana, ili tutakapotoka hapa nini tukifanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Cha kwanza ambacho nakiona kupitia ujumbe mkuu wa malaika, Mkristo hai ana kazi ya kufikisha habari njema kwa wote na kukabiliana na kila hali ya uzito, gharama na vizuizi na vipingamizi vya injili. Sio tu kufikisha habari njema, sio tu kupeleka habari njema, bali na kukabiliana na kila hali ya uzito, gharama na vizuizi au vipingamizi vya injili. Waliokombolewa na Bwana, watoto wa Mungu, wanaume kwa wanawake, walioko duniani, jambo la kwanza tupo kwa, sio kwa hasara. Bwana anapotazama chombo hiki, anatutazama sisi watoto wake. Kazi tuliyopewa na Bwana ni moja. Alikuwa anaitwa Jororo zamani sana. Alikuwa analalamika kila siku. Jororo. Niko huyo. Semeni wate Jororo. Ilikuwa ikilalamika kati kwa napendelea. Wazee wakati wanapendelea. Pole sana wazee. Saa nyingine tuna haya. Unapendelea. Siku moja waliyefikiria angehubiri, angeongoza ibada, akapata changamoto. Wakasema, sasa mchungaji tulipe Jororo. Wakampa Jororo. Semeni watu wakampa nani? Wakampa Jororo. Jororo, sikiliza alichokifanya. Siku ya kusimamia ibada, akasimama, hakutoka kwenye meza kama hii. Akasema, Bwana asifiwe, itikeni. Sasa tuanze ibada yetu na kwaya nyimbo tano. Hakufuata hata utaratibu. Maana kilichojaa mwenye wakati wanatoka nje sasa. Kwaya inaimba huko, jamaa mmoja alikamshika yule katibu. Asante sana. Mwe mnapanga watu wa namna hii kanisani kuongoza ibada. Leo tumerudi na hela zetu kibumbani. Chukua hekima zake na za mtoto wake Sulemani. Watu walikuja kuchota hapo. Aliona nini? Anaona ili Mkristo afanikiwe. Mkristo hai ana kazi ya kukabidhi mipango yake kwa Bwana na kungojea ahadi zake. Moja ya kutokufanikiwa ni kwamba tunafanya sisi hasani Bwana. Tunapiga na sisi hapigani Bwana. 2024, acha wewe mshirika unayemsikiliza kupitia ibada hii iliyoandaliwa na CCT, popote pale unaposikia, tuna kazi moja ya kumwambia mtoto wa Mungu, ya kumwambia msafiri wa Mungu, ya kumwambia kwamba Mungu wako anasema ukabidhi mipango yako, mipango yako kabidhi kwa Bwana. Ukimaliza kukabidhi, ngojea ahadi zake. Ngojea, ngojea. Yeye Mfalme Daudi anatamani waone watu waadilifu wakijaa baraka tele. Yeye Mfalme anatambua kuwa mafanikio ya watu wa Mungu kuendeleza ngazi ya familia, ngazi ya kanisa, na kuwa ushuhuda kwa jamii inayomzunguka. Washirika wa Kristo wanapofanikiwa, sikilizeni, tupambaneni katika hilo.
mipango yako kamili. Sisi hatuwezi CCT, hatuwezi kuwaita watu na kusema kwamba haya sasa kwebeni chumi nani, waachani nao kama ni kibaru wacha wana chumi waendele, kama na kibaru wana mata waende. Tunachokisema wana CCT, tunamuona Mungu wetu aliye hai, yeye hujibu masaa yote, yeye ndiye anasema nipe haja ya moyo wako, na mimi nitakutengeneza. Yeye ndiye anasema mipango yako, bali pengine anasema niite nami nitakuitika, nitakuona onyesha mambo madogo madogo. Na wawusha basi madogo madogo. Niite. Sema ni kwa sauti, niite. Madogo madogo. Uliopita tumeingia tena msimu mpya wa mwaka wa 2024. Ukawawezeshe Bwana, na zaidi ya yote tunaomba katika familia zetu moyo wa kukucha wewe Mungu, moyo wa ibada uliotulia. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, nendeni kwa amani ya Bwana. Asante. Choleta tofauti, tuone tatizo, tatizo linatoka wapi, tujue sababu inayotutofautisha, tuone ni wapi pa kufanya marekebisho. Mezani pazuri, chochote kilicho katikati ya moyo wako kiweke mezani, chochote kinachofanya